Naam, baada ya taarifa yake Achola Simon, tuangazie taarifa moja ya kusikitisha hapa ambapo watu wawili wamefariki papo hapo huku wengine wanne wakijeruhiwa kufuatia ajali iliyotokea katika sehemu ya Kimende kwenye barabara kuu ya Nairobi Naivasha. Kulingana na walioshuhudia, ajali hiyo ilitokea baada ya gari aina ya Nissan Patrol kugongana ana kwa ana na lori lililokuwa likielekea Nairobi kutoka Nakuru. Gari hilo la kibinafsi lilikuwa likijaribu kuyapita magari mengine. Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya Misheni ya Kijabe, huku miili ya walioangamia ikipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Uplands. Gari ilikuwa vatiki, ilikuwa na vatiki ndio ikapatana na lori. Lori ki head pande ya Nakuru nayo kiteremka pande ya Nairobi. Wale watu walikuwa kwa Nissan Patrol, wawili wameweza kuaga on the spot na wengine pamoja na wale walikuwa kwa lori wakapelekwa hospitali, wawili wao wakiwa mahututi. Watu wawe waangalifu hasa wakati wanaendesha magari.